mpaka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambapo kundi la waasi la M23 usiku wa kuamkia leo limetangaza kuwa halitoshiriki tena mazungumzo ya amani ambayo yalipangwa kufanyika leo katika mji mkuu wa Luanda nchini Angola, baada ya Umoja wa Ulaya kuweka vikwazo kwa kiongozi wake na makamanda wa jeshi la Rwanda. Watu wanasema hii ni kama filamu. Msemaji wa kundi la M23 Lawrence Kanyuka kupitia mtandao wa X, zamani Twitter, ameeleza kuwa vikwazo vilivyowekwa kwa kiongozi na wanachama wao vinaathiri moja kwa moja njia za kuleta amani kupitia mazungumzo hayo. Taarifa ya Stella Rogers inasoma studio na Matias Mloli. Wiki iliyopita serikali ya Angola ilitangaza kuwa itakuwa mwenyeji wa mazungumzo ya amani kati ya serikali ya Kongo na waasi wa M23 yaliyopangwa kufanyika leo tarehe 18 mwezi Machi mwaka 2025, yenye lengo la kusuluhisha mzozo unaoendelea mashariki mwa Kongo. Katika hali ya kushangaza, muungano wa waasi wa AFC unaojumuisha kundi la M23 siku ya jana Jumatatu jioni walitangaza kuwa hawatoshiriki katika majadiliano hayo kwa sababu ya vikwazo vilivyowekwa na Umoja wa Ulaya siku ya Jumatatu dhidi ya maafisa wake wa serikali ya Rwanda. Taarifa ya waasi hao imedai kuwa vikwazo hivyo vinalenga kukwamisha mazungumzo hayo yaliyotakiwa kufanyika leo Jumanne. Miongoni mwa maafisa waliowekewa vikwazo hivyo ni pamoja na Bertrand Basimwa ambaye ni mmoja kati ya viongozi wa juu wa M23. Wengine maafisa watatu wa ngazi za juu wa jeshi la Rwanda akiwemo Ruki Karusisi pamoja na Pasco Muhizi pamoja na mkurugenzi wa bodi ya migodi, mafuta na gesi ya Rwanda Francis Kamanzi. Uamuzi huo wa kushtukiza uliochukuliwa na M23 umekuja saa chache tangu kundi hilo lithibitishe kuwa litatuma wawakilishi wake katika mji mkuu wa Angola, Luanda. Kufuatia tangazo hilo la waasi wa M23 kutangaza kuwa hawatoshiriki katika mazungumzo ya Angola, msemaji wa serikali ya Kongo Tina Salama amesema kuwa serikali yao imetuma wajumbe wake mjini Luanda kuonesha utayari wa kutaka suluhu na waasi hao ambao wanashikilia mji wa Goma na Bukavu. Ikumbukwe mara ya mwisho kwa serikali ya Kongo na waasi wa M23 kufanya mazungumzo ilikuwa mwaka 2013, ambapo M23 ilidhibiti Goma mwaka 2012, lakini walishindwa na jeshi la Kongo mwaka 2014. Vikosi vya Kongo vilisaidiwa na walinda amani wa Umoja wa Mataifa. Ikiwa mazungumzo haya hayatafanyika leo, itakuwa pigo jingine kwa raia wa Kongo ambao wamekuwa wahanga wakubwa wa machafuko yanayoendelea mashariki mwa nchi hiyo, huku M23 na Rwanda wakipewa shinikizo na jumuiya ya kimataifa kusitisha vita nchini Kongo. Matias Mloli, Kasri la Kikeke, Crown Media, Dar es Salaam. Sasa na Matias, ndani ya studio tuko na mchambuzi wa masuala ya siasa na historia, Lugete Musa Lugete. Karibu sana Musa. Lugete, kwanza mimi napenda kujua kwa nini Umoja wa Ulaya ukatoa vikwazo hivi muda mchache kabla ya mkutano wa Luanda? Kwanza inaonekana kwamba wale waasi wa M23 wamefikia hali mbaya. Yaani wanachokifanya sasa ni ukiukaji wa sheria za kimataifa kinyume na Geneva Convention ya mwaka 1949. Lakini pia Umoja wa Ulaya walishatoa tahadhari kwamba kuna majeshi mengi yanatoka Rwanda na ingia Kongo kufanya nini, na wakati huo walishatuma wajumbe kumfuata Kagame. Kagame akawajibu jambo ambalo si nzuri. Na utakumbuka jana Kagame amevunja uhusiano na Ubelgiji na leo amewaomba maafisa wa Umoja wa Ulaya walioko Kigali, Rwanda waondoke ndani ya masaa 48. Kwa nini Umoja wa Ulaya uliona kabisa kuna mazungumzo yanakwenda kutokea? Kwa nini wasiache mazungumzo yakaanza? Na kwa sababu M23 ilikuwa imeshaanza kupeleka pia watu Luanda, Angola kwa ajili ya mazungumzo. Halafu hii tamko linakuja la EU la kusema kwamba tumefungia huyu na huyu na huyu na huyu. Hawakuhisi kwamba hili lingeweza kuteteresha haya mazungumzo? Wamehisi, lakini labda kuna mambo wameyaona ambayo yanafanyika ambayo si sahihi. Kwa sababu hivi karibuni tumeona M23 wakiteka watu, wakifanya mauaji, wakifanya ulaghai, ionekane kwamba serikali ya Kongo inafanya makosa. Kwa hiyo kutokana na muendelezo wa kile kinachofanya na waasi wa M23 ndani ya Kongo, tayari Umoja wa Ulaya umeshtuka. Na utakumbuka kwamba mwezi mmoja uliopita na nusu, Umoja wa Ulaya uliingia mkataba na serikali ya Rwanda ili wawape madini ya critical minerals ambayo ni coltan, nickel, tantalum ambayo yanatumika kutengeneza vifaa vya kielektroniki. Na mkataba huo kwa mujibu wa serikali ya Ujerumani kwamba wamesitisha hilo deal, wameona halina faida. Kwa hiyo inavyoonekana ni kwamba sasa kuna mambo ambayo yanaendelea katika siri ambayo hayatabiliki kiukweli. Yaani Rwanda na M23 hawatabiliki katika njia ya amani. Mwanzoni ilionekana kwamba labda huenda Felix Tshisekedi amekuwa ni mbishi, lakini sasa kwa sababu SADC waliondoa vikosi vyao Kongo ili kupisha mchakato wa amani wa Rwanda, kwa sababu
SADC waliandika barua kwenda Umoja wa Mataifa kwenye Baraza la Ulinzi na Usalama la Umoja wa Mataifa. Wakasema bwana, vikosi vyetu kule vilienda kwa ajili ya chapter 6 kulinda amani. Kilichokuja kutokea vikosi vya SADC vilivyoko Kongo vikazingirwa na M23. Kwa hiyo wakasema tunaondoa vikosi vyetu ili kuruhusu mchakato wa amani uendelee. Kwa kama M23 wangeshiriki makubaliano ya Rwanda Angola, tungejua kati ya waasi wa M23 na serikali ya Felix Tshisekedi nani ni mbishi. Sasa kwa kuwa waasi wa M23 wamegoma kwenda kushiriki, hii inamaanisha kwamba SADC wataomba msaada Umoja wa Mataifa kwamba tunaomba tuhame kutoka chapter 6 kwenda chapter 7 kumshambulia adui kwa sababu hayuko tayari kwa mazungumzo ya kidiplomasia. Huko tutazungumza kwenda chapter 6, lakini wewe ukitizama kwa mtazamo wa M23 wenyewe wanavodai, kwa nini EU ikaweka vikwazo vya kwa hawa watu muda mchache kabla ya mazungumzo? Kwa sababu hata Ulaya yenyewe ingesema kwamba ngoja tuone basi wanazungumza nini. Sasa inaonekana haya mazungumzo hayatotokea. Sasa hapo ndipo huo ndo mtego ambao M23 wamebananishwa ili wapigwe. Yaani ukitaka kubananishwa ili upigwe, kuna njia zinaandaliwa ili upigwe. Yaani ni kwamba kama wangeacha M23 waende Angola, tungejua M23 wanataka nini, tungejua demand zao na maslahi yao tungeyajua. Je, yanawezekana au haiwezekani, tungefanyia tathmini. Ila kwa kuwa weka vikwazo kabla ya mazungumzo ya amani, hii inaashiria kwamba M23 waenda kuchukuliwa hatua mbaya. Lakini M23 inajulikana matakwa yao tangu miaka mingi, inajulikana kwamba wangependa na wao kufahamika kama ni watu wa Kongo. M23 wale Banyamulenge kutoka mashariki ya Kongo wanafahamika kama ni raia wa Kongo, na baadhi wamekuwa kwenye serikali kabla hapo, walikuwa wanaitwa RCD wakiongozwa na Wamba Diawamba. Wakatoka hapo mwaka 2003 kina Laurent Kutabatwala wakawabadilisha jina wakajiita CNDP. Mwaka 2009 Olusegun Obasanjo, Benjamin William Mkapa, ile tarehe 23 mwezi wa 3 wakafanya mkataba wa amani wa mwaka 2009. Wale CNDP baadhi yao wakapelekwa jeshini, wakapewa vyeo vikubwa, ndio tunaona hizo la nani Bertrand Bisimwa, wakina nani huyu Bosco Ntaganda na hao wenzake wakapewa vyeo jeshini. CNDP kageuzwa kuwa chama cha siasa. Ilipofika mwezi Aprili mwaka 2012 wakajivua tena, wakajiondoa kwenye jeshi la Kongo, wakaanzisha M23 kwa madai yale kwamba Banyamulenge wanaoishi Kivu Kusini na Kivu Kaskazini wamekuwa wakionewa na serikali ya Kongo. Kuna makabila mbalimbali ambao ni wengi kwa Jamhuri ya Kidemokrasia, Walindu, Wafulero, Wabembe wamekuwa wakiwapiga na kuwapora mali zao. Kwa hiyo sasa wenyewe lengo lao kuanzisha M23 ni kujaribu kuwatetea kundi la watu wachache ambao ni Banyamulenge, ambapo zamani wakajiita Banyarwanda, ambao wanaishi kwenye mashaka ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na Rwanda nayo imekuwa ikisema mara nyingi kwamba sisi wa Rwanda tumekuwa tukiingia Kongo tuna malengo matatu. Moja, kwenda kupambana na waasi wa FDLR ambao ni Interahamwe, walikimbia baada ya mauaji ya Kimbali ambao walikuwa ni askari wa Juvenal Habyarimana walikimbilia Kongo. Lakini kingine wanasema tuko hapa kuwasaidia ndugu zetu walioko Kongo ambao tumeona wanyanyanyaswa. Hawasemi kwamba wanafuata madini au uporaji. Na ndio maana ukiangalia juzi katika watu waliofungiwa Umoja wa Mataifa, unamwona bwana Kasizi, unamwona bwana Alexis Kagame, ambao walikuwa wakihusishwa na mtandao wa utoshalaji wa madini kutoka Kongo kupitia Rushuru unakwenda mpaka Rwanda, ile Gisenyi, Goma, wamekuwa wakihusishwa na mambo kama haya. Kwa sababu unatakiwa ujue bwana Salim, Umoja wa Ulaya na Umoja wa Mataifa sio wajinga kusema Rwanda anahusika na mgogoro. Kwa nini wasemi Tanzania? Kwa sababu Rwanda imepakana zaidi ya nchi 8. Sisi tumepakana, Uganda imepakana, Zambia imepakana kupitia kule Kolwezi, Jamhuri ya Afrika ya Kati, Angola, Congo Brazzaville. Kwa nini tuhuma zote zielekee Rwanda, zisielekee nchi nyingine? Kwa nini? Kwa nini lazima wakati mwingine lazima ujiulize. Kabisa. Paul Kagame mwenyewe amekuwa kikanusha kwamba anahusika na huo mzozo, na hivi karibuni akizungumza na Larry Madowo wa CNN akasema kabisa kama naona kuna hatari inatokea, basi mimi nitahakikisha kwamba nazuia ile hatari isije kaingia katika nchi yangu, na nitahakikisha nitatumia kila liwezalo kulinda watu wangu. Kwa hiyo yeye anachosema ni kwamba anajilinda kama anavuka labda mpaka au anakwenda mpakani, na aliulizwa kama anajeshi Kongo akasema hajui. Sasa bwana Lugete, mimi nashindwa hata kujua sasa suluhu ya Kongo itakuwa nini, kwa sababu dawa zote zimepelekwa pale kutibu ule ugonjwa na hakuna dawa yote inaonekana kuleta nafuu. Imekuwa sikio la kufa sasa. Suluhisho la mgogoro wa Kongo lisiishie tu kati ya waasi wa M23 na serikali ya Kongo. Anasema actors and players should be involved in the whole process of the Congo. Lakini wameenda mpaka mahakamani Arusha juzi. Sio hivyo. Actors, wahusika wa mgogoro wa Kongo wako nani bwana Salim? Sasa hapa tunataka nitulie. Nikueleze jinsi gani ya kumaliza mgogoro wa Kongo.
kwa sababu katika theory za kutatua mgogoro kuna moja ya kitunguu, the onion theory of tools of peace resolution. Ya kwa inasema hivi, ili uweze kutatua mgogoro lazima ujue actors wa mgogoro huo, wahusika. Ukishawajua wahusika, ujue wanaamini katika nini, wana maslahi gani. Je, maslahi yao yanawezekana au hayawezekani? Sasa ili kuweza kupata suluhisho la kudumu la mgogoro wa Kongo, inabidi watu 8 na wahusishwe. Moja, serikali ya Kongo na jeshi la Kongo FARDC. 2, makundi yote ya waasi yaliyopo Kongo lazima yahusishwe kwenye mkataba wa amani wa kudumu. Kwa sababu yako mengi. M23 ndio linasikika zaidi. Achana M23, kila kundi na malengo yake. Kuna M23, kuna ADF nalo kutoka Uganda kina Jamili Mukulu ambao wamekuwa connected na Islamic State. Kuna FDLR wala Interahamwe. Kuna Lord Resistance Army wakina Joseph Kony hapo mpakani mwa Jamhuri ya Afrika ya Kati na Kongo. Kuna Mai Mai Rebels. Mai Mai ni wazao wa Kongo Walendu ambao lengo lao ni kupambana na wageni wote wanaovamia Kongo na kupora madini. Kuna kundi la Codeco, Cooperative for Development of Congo, ambao wako eneo la Bunia, ambao wamekuwa wakipambana na wafanyabiashara wa Kiganda wanaofanya biashara Kongo. Ukitoka hapo, baada ya kuyajua, kuna kundi linaloitwa Red Tabara. Red Tabara ni kundi la waasi wa Kitusi waliopo Kongo ambao lengo lao wanaishambulia Burundi. Kwa sababu hawa Red Tabara ukiangalia kwenye ile AFC, umoja wa makundi ya waasi ya Kitusi ambayo anaongozwa na Cornelius Nanga, Red Tabara wapo. Red Tabara wamekuwa wakihusishwa na mgogoro wa Burundi wa kutaka kuitoa serikali ya CNDD-FDD. Ndio maana juzi tumeona hotuba ya rais wa Burundi Jenerali Evariste Ndayishimiye akisema hawa watu wa Nyarwanda wana tabia ambayo utakumbuka kwamba 2015 mwezi wa 5 yalifanyika jaribio la kimapinduzi nchini Burundi, ambapo rais wa Burundi kipindi hicho hayati Pierre Nkurunziza akiwa Dar es Salaam kwenye mkutano wa dharura wa Jamhuri ya Afrika Mashariki, Alexis Sinduhije pamoja na Godfrey Niyombare walitangaza mapinduzi ya Burundi. Baada ya kutangaza mapinduzi ya Burundi, Kikwete akasema hii haikubaliki, ni aibu, isije nikachafuka kwamba mimi nimetengeneza huu mpango. Kikwete akafanya na alijua yeye, Nkurunziza akarudishwa madarakani. Kutoka pale ukatokea mgogoro mkubwa wa kidiplomasia kati ya Kikwete pamoja na Kagame. Kwa hiyo hata juzi tu wamekuwa wakishambulia kutokea Kongo, wanakwenda Burundi, wanashambulia, wanarudi waasi wa Red Tabara. Kwa makundi ya waasi, watu wengine ambao wanapaswa kuhusishwa kwenye mgogoro wa Kongo ni majirani wa Kongo. Kila nchi ina interest na Kongo. Tanzania wanapaswa kuhusishwa sababu Tanzania inapakana na Kongo kupitia ziwa Tanganyika, Kalemi, Uvira. Kuna biashara ya meli inatoka Kalemi, Uvira inakuja Kigoma, inatoka paenda Mpulungu Zambia, kitoka pale kwenda Bujumbura Burundi. Lakini sisi Tanzania asilimia 65 ya mzigo unaopakuliwa pale bandarini unakwenda Kongo. Kongo ikiwa kuna machafuko, sisi tutakosa pesa nyingi. Na huu mradi wa SGR unaoiona Bwana Salim, kama hautakuwa connected na Kongo, itakuwa ni dead horse theory au white elephant project. Kwa sisi Tanzania ni wadau wa amani wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa Tanzania wahusishwe, Rwanda wahusishwe, Burundi wahusishwe, Zambia wanapakana na Kongo kupitia Kasumbalesa pamoja na Kolwezi, Kabinda Angola, ambapo ndio maana rais wa Angola Joao Lourenço amekuwa ni mdau mkubwa wa amani ya Kongo kwa sababu anapakana na Kongo. Brazzaville inatakiwa ahusishwe. Hao ni majirani wa Kongo. Tukitoka hapo, watu wengine ambao wanapaswa kuhusishwa kwenye mgogoro wa Kongo ni taasisi za kitaifa na za kikanda. Jumuiya ya Afrika Mashariki inabidi ihusishwe, SADC inabidi ihusishwe, Umoja wa Afrika inabidi ihusishwe, ECOWAS inabidi ihusishwe, Economic Community for Central African States inabidi ihusishwe, Umoja wa Afrika inabidi ihusishwe, Umoja wa Mataifa inabidi ihusishwe, Jumuiya ya Ulaya inabidi ihusishwe. Baada ya hapo, twende makampuni makubwa yanayochimba madini Kongo nayo yahusishwe, kwa sababu waasi wa M23 kwa nini hawajawahi kuvamia mgodi wa China? Kwa nini hawajawahi kwenda kuvamia mgodi wa Anglo Ashanti? Kwa nini hawajawahi kwenda kuvamia mgodi unaomilikiwa na yule UAE? Kwa tunaona makampuni makubwa kutoka wa China wanachimba cobalt Kongo, Anglo Ashanti, kuna makampuni ya Marekani, kuna kampuni ya Waisraeli, kuna Wabelgiji, kuna Wafaransa. Nao inabidi wawekwe mezani. Baada ya hapo, tuje tuangalie mataifa makubwa ambayo yamekuwa na maslahi na mgogoro wa Kongo tangu uhuru wa Kongo. Marekani inabidi wahusishwe kwa sababu Marekani ndio alitengeneza na Ubelgiji na Ufaransa walitengeneza mgogoro wa Kongo. Kwa sababu mgogoro wa Kongo ulianza hata kabla ya uhuru wa Kongo. Kipindi cha kudai uhuru wa Kongo, rais wa kwanza wa Kongo Joseph Kasavubu alikuwa na uhusiano mzuri na Ubelgiji, Ufaransa, Uingereza na Marekani, na katika sera zake za chama chake alitaka wawekezaji wabakie Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wakiendelea kuchimba madini. Contrary na waziri mkuu wa kwanza wa Kongo Bwana Patrice Emery Lumumba, ambaye yeye alikuwa amefungamana na China pamoja na umoja wa nchi za Soviet USSR, alitaka makampuni yanayochimba madini yaondoke na Kongo iwe nchi ya kijamaa. Wakagombana.
mwaka 61 Joseph Kasavubu akafanya ubia na Jenerali Joseph Desire Mobutu Sese Seko Kuku Ngendu wa Zabanga. Patrice Lumumba akachukuliwa, akakatakatwa viungo, akazikwa, akafukuliwa, kwa wakamfanyia unyama ambao haujawahi kutokea. Baadaye Ubelgiji walikuja kuomba radhi kuhusiana na hilo na kurudisha lile jino ambalo kwa hiyo sasa hawa wadau wote unaowataja, huo mkutano hauwezi kufanyika kirahisi ni mkutano mkubwa sana. Baraza la Ulinzi na Usalama la Umoja wa Mataifa kupitia zile nchi tano za G5, Uingereza, Ufaransa, China, Marekani na Urusi, wakiamua Kongo iwe na amani, Kongo inakuwa na amani. Kwa sababu hawa watu inabidi wahusishwe ili kutafuta suluhisho la kudumu. Tukisema leo tutatue mgogoro kati ya waasi wa M23 na serikali ya Kongo ukiisha, kesho wataibuka waasi wa ADF, wataibuka watu wengine, Mgogoro wa Kongo ni moja kati ya migogoro migumu, ni kama kitunguu, kadri unavyozidi kukimenya maganda ndio unakuja kukusana na vitu tofauti. Kwa hiyo amani ya kudumu ya Kongo si swala jepesi kama tunavyodhani. Sasa Lugeto, nataka kuniambia kweli kwa wanadiplomasia wote hao hakuna hata mmoja ambaye anafikiri jinsi unavyofikiri wewe? Wapo wanaofikiri, lakini every human being is homo economicus in nature. Kila mwanadamu anaendeshwa na maslahi ya kiuchumi. Kwa sababu utakumbuka kwamba mwaka 65 wa Marekani na Waingereza walimgeuka Joseph Kasavubu akamwambia Mobutu chukua nchi. Mobutu wameenda naye vizuri 97 wakamgeuka Mobutu. Wakamtuma Rwanda na Uganda, akapeleka wanajeshi kwenye operation Banyamulenge, Mobutu akaondolewa. Nchi wakampa mzee Laurent Desire Kabila. Kabila amepewa nchi, akaanza kuwageuka wazungu. Akaanza kuwa na uhusiano na Irani, umoja wa nchi za Kisoviet, mara anajisomea majarida kuhusu komunisti, na wenyewe wakamgeuka 2001 kupitia operation Mbongo Nzilo ambayo aliuawa na wale Chad soldiers ambao walikuwa recruited Rwanda, wakamsindikiza kwenda kuchukua nchi, akauawa. Joseph Kabila akapewa nchi, naye akawa nao vizuri. Kutoka Joseph Kabila 2001 mpaka 2018 amesaini mikataba 14 na makundi mbalimbali ya waasi. Kwa unaweza ukaona kwamba si mara ya kwanza haya ya Rwanda Angola yalishafanyika. Rwanda process, wakaja Nairobi process, ikashindikana, wakaja walishawahi kuletwa hapa Tanzania kusuluhishwa, nayo ikashindikana. Unaona kabisa ni mgogoro ambao ni mgumu sana. Kwa kimsingi huu mgogoro tunausema, lakini hauna dalili za kuisha hii leo mpaka pengine hiyo nadharia yako iweze kufikiwa. Actors and players should be involved. Kama hawatahusishwa. Lakini sasa hivi unapozungumzia uhusika au actors na players, sasa hivi ukitaka kusema ni waasi, serikali pamoja na Rwanda kidogo. Sasa ukiachana na Rwanda, wale M23 silaha wanapata wapi? Kwa sababu Rwanda hawana bandari. Silaha za kila nchi inapoagiza silaha nje huwa kuna serial numbers. Tunajua namba za silaha za Tanzania, wanajua wanajeshi. Namba za silaha wanajua. Sasa waasi wa M23 silaha zao huwa zinaletwa kwa njia gani? Na huwa zinapitia wapi? Na huwa zinawafikiaje? Kwa nini hao waasi wa M23 na ubabe wao wote hawajawahi kwenda kuvamia ubalozi wa nchi fulani kule? Hawajawahi kwenda kuvamia mgodi wa China? Hawataki mgodi wa China. Wanataka maslahi ya Wanyamulenge. Lakini Wanyamulenge wameshapewa uongozi, wameshapewa hadi na baraza la mawaziri, wameshapewa hadi mawaziri. Lakini ndio utetezi wao. Hiyo ni wanasema ni kama false pretext, kwamba unasema unatetea Banyamulenge lakini una agenda nyingine ya siri ambayo inawaweka pale. Kwa hiyo kama una agenda ya siri, hata kama wakipewa wanachokidai kwenye makaratasi, huu mzozo hautaibuka. Kwa sababu utakumbuka kwamba uliwahi kusainiwa mkataba wa Lemela wa mwaka 96 kati ya Laurent Kabila, Paul Kagame, Museveni pamoja na mtu anaitwa Bizimana Karamheto au Watusi pamoja na rais wa zamani wa Burundi bwana Buyoya. Wakasaini kwamba ikiwa Laurent Kabila utapewa nchi baada ya kumuondoa Mobutu, Kongo inabidi gawanywe kuwa nchi mbili. Litengeneze taifa jipya la Kongo ambalo ni la mashariki mwa Kongo, litakayojumuisha mikoa mitatu: Ituri, Kivu Kusini, Bukavu na Kivu Kaskazini, Goma. Makubaliano hayo baada ya Laurent Kabila kuingia madarakani akawageuka na akaomba Wanyarwanda na Waganda waliomsindikiza kwenda kuchukua nchi waondoke, akiwemo James Kabarebe ameshawahi kuwa kanali jeshi la Uganda, ameshawahi kuwa mkuu wa majeshi wa Rwanda, ameshawahi kuwa mkuu wa majeshi wa Kongo. Baada ya kugawa Kongo kunaweza kuleta suluhu? Si wala si sahihi. Balkanization of Congo haiwezi kuwa suluhu, kwa sababu tatizo la Kongo ambalo linafanya hivi ni marginalization. Kutoka Kinshasa kwenda mpaka Bukavu ni zaidi ya kilomita 2800. Hakuna barabara. Hakuna hata ndege watu wa Bukavu na Goma pamoja na Ituri, Butembo, Rushuru, Bunagana wanashawishika kuingia kwenye makundi ya wasi baada ya serikali kuwa imewatenga. Kwa hiyo serikali ya Kongo nayo, ukiachia mbali ya actors and players, ni lazima iboreshe miundombinu ya kiuchumi na kijamii ili kusudi
vijana wanaozaliwa Bukavu, Goma, Rushuru, Bunagana wasiweze kujiunga na waasi. Huduma ziboreshwe za kiuchumi na kijamii ili kusudi hali iweze kuanzwa. Lakini kitu kingine, tangu uhuru jeshi la Kongo halijawahi kudhibiti mipaka yake kwa 40%. Kwa hilo ni tatizo. Jeshi la Kongo liundwe upya. Ndani ya jeshi la Kongo kuna mtandao mpana wa majasusi wa Rwanda na Uganda. Na ndio maana kila mission inayofanyika jeshi la Kongo inavuja. Utakumbuka 2018 aliuawa Bwana Mamadu Ndala, Mustafa Mamadu Ndala kanali. Alikuwa anadhibiti mpaka wa Rwanda pamoja na Kongo, eneo la Rushuru pale pamoja na Uganda. Baadaye ameonekana kuwa active, wakamuuza majasusi kutoka Rwanda wakamua. Na hiyo ni fact kabisa, iko wazi. Kwa hiyo unaonyesha kabisa hata akitokea miongoni mwa mashujaa kwenye jeshi la Kongo ambao anapinga uvamizi wa wageni, naye maisha yake yamekuwa si marefu. Kwa hiyo unaonyesha kabisa jeshi la Kongo halina nguvu, limepoteza ushawishi wa kulinda mipaka yake. Kila mtu anajaribu kuangalia anachukua chake kwa kiwango gani. Kama jeshi la taifa haliwezi kulinda mipaka yake na kulinda uhuru wake kwa kutegemea wageni, hiyo taifa ni fragile nation, ni taifa ambalo ni la machafuko, linajiandaa kwa machafuko na litakuwa ndani ya machafuko kwa muda mrefu. SADC ilipoamua kupeleka wanajeshi, walikuwa wanatarajia nini pale? SADC ilipeleka wanajeshi kwa ajili ya chapter 6 kusaidia huduma za shule, hospitali ziende. Hawakwenda kupigana. Walivofika kule wakawa besieged, wakawa wamezingirwa na waasi wa M23. Yaani ni sawa Bwana Salimu, umekwenda dukani kujaribu kununua shati, ile unatoa hela unanyoshiwa bastola, shati unakosa na hela inachukuliwa. Kwa hiyo walipofika kule wakawa besieged, wakawa under protection of M23. Baadaye ndio ikatumwa taarifa kwamba haiwezekani. Kwa hiyo ndo wakatuma taarifa kwamba wajaribu kuondoka. Na njia imefungwa kutoka Kinshasa kwenda Goma. Kwa hiyo the only way ni kupitia Rwanda ambapo utakaguliwa mpaka sehemu za siri. Kwa hiyo ndio maana watu inawapa hasira. Huu ni ujanja ameufanya Paul Kagame. Hizo ni tuhuma, lakini hatuwezi kujua kama hiyo na hakuna uthibitisho. Bwana Lugete, Musa Lugete, tunashukuru sana kwa tathmini yako hiyo ya kinifu kabisa ya mzozo wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Najua tumekuwa tukizungumzia huu mzozo kwa miaka nenda miaka rudi. Tunafahamu pale kulikuwa na peacekeeping mission ya Umoja wa Mataifa MONUSCO ilikuwa na wanajeshi 20,000 ikashindwa. Wamekaa miaka 20. Sio hivyo, toka anavyoa Lumumba kuna peacekeeping ilikuwa ikibadilishwa tu majina. Kongo imekuwa ikilindwa toka mwaka 61. Kwa hiyo hili ni jambo bila shaka, kama suluhu ya haraka haitafanikiwa, basi tutalizungumza sisi na pengine watoto wetu na wajukuu wetu. Ni imani yetu kwamba jitihada za nguvu kabisa zinafanyika ili kuhakikisha huu mzozo unakamilika. Kwa sababu ukiangalia Bwana Salim, toka mwaka 96 kuna vita ya kwanza ya Kongo mpaka 2003 zaidi ya Wakongo milioni 6 wameuawa kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa. Lakini dunia haisepi. Na wengi wamekimbia makazi yao. Asante sana Bwana Lugete, Musa Lugete. Shukrani sana kwa tathmini yako hiyo. Crown Media. Hapa ni nyumbani.